Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayesimamia masuala ya mifugo, Dr. Fabian Madele ametoa wito kwa wadau wa ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta ya mifugo. Dr. Madele ameyasema hayo leo mkoani Pwani aliposhuhudia utiaji saini wa mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 300 kati ya kampuni ya Mbogo Tanzania na benki ya NMB, mkataba unaolenga kuimarisha ushirikiano katika sekta ya mifugo. Toa rai kwa wadau wote wa sekta ya mifugo kutoka ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta ya mifugo hapa nchini, ikiwemo ujenzi wa viwanda vya kuchakata nyama, lakini katika uzalishaji kwenye mashamba mbalimbali kwa mfano ya serikali yako ya NARCO. Tuna serikali sasa hivi inaangalia namna nzuri, namna bora ya kuwezesha matumizi ya mashamba hayo. Kwa hiyo ni vizuri tukakutana, tukakaa, tukaelewana ili tuweze kutoka na mfano au na namna nzuri ya kufanya kazi hiyo pamoja. Hiyo ndio lengo la serikali. Kwa hiyo serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya biashara ya mifugo nchini ili yavutie uwekezaji na hivyo kuifanya sekta hii kuwa nguzo kuu au imara ya uchumi wa taifa. Serikali imeendelea kuimarisha sekta ya ugani nchini. Mtaona maafisa ugani wetu, maafisa mifugo, tunaendelea kuboresha mazingira yao ya kazi, ikiwemo kuwapatia vitendea kazi. Lakini pia mimi nimekuja hapa pamoja na kazi zingine ni kuimarisha eneo la utoaji huduma upande wa serikali kupitia watendaji wetu. Tunatambua watendaji lazima pia waendelee kukumbushwa na kuimarishwa na kufundishwa. Lazima kwenye upande wa sekta ya mifugo tuwe na watendaji ambao ni proactive, ambao wako tayari kumwona mfugaji ni mtu muhimu, wawe tayari kumkimbilia, wawe tayari kumsaidia. Hiyo kazi tutaifanya ili tuweze kukutana. Bankers kwenye eneo hilo la customer care wao ni wataalamu, lakini sisi improve kwenye serikali tuhakikisha watendaji wetu na sisi tunawapa package ya utaalamu, lakini package pia ya mahusiano na customer care. Waone wafugaji ni watu muhimu. Tunajua wanaona hivyo, lakini tunataka tuboreshe eneo hilo. Nalisema wazi hilo kwa sababu nitalifanya bila kificho. Yule mtendaji ambaye atakuwa hafanyi hayo tunayoongea, kwa kweli serikali kuna tatibu mbalimbali, lakini tunaamini tunaelewana. Kwa hiyo tutataka wawe proactive, wawakimbilie, waje wawaone, wawasikilize, wawahudumie. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Mbogo Tanzania Nawid Mulla ameeleza umuhimu wa maonyesho ya kimataifa ya mifugo ya Tri Nations Livestock Expo mwaka 2026 yanayotarajiwa kufanyika Juni 19 hadi 21 katika viwanja vya Ubena Zomozi mkoani Pwani. Amesema maonyesho hayo yatawakutanisha wadau wa mifugo kutoka ndani na nje ya nchi, yakilenga kubadilishana uzoefu, teknolojia na fursa za masoko. Tumeamua kuwa na makundi matatu au vipengele vitatu vya kuwatambua, na tutakuja kutangaza zawadi rasmi kiasi muda unakwenda, lakini leo nimesema nilitangaze rasmi kwamba tutakuwa tuna malkia kwenye upande wa ufugaji wa ng'ombe, Queen of the Herd ambaye inahusiana na ng'ombe. Kutakuwa tuna Queen of the Flock ambaye inahusiana na mbuzi na kondoo, na tutakuwa tuna Queen of the Coop ambaye inahusiana na kuku. Kwa hiyo tutakuwa tuna hizo category tatu ambazo tutaandaa kamati ya watu tofauti tofauti wakigusa sekta tofauti tofauti za kuku zikiwemo, lakini kimapana zaidi ili kuhakikisha tunamchagua mtu anayestahili. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kutoa maelezo ambavyo siku ya maonyesho tutaweza kumtangaza rasmi mshindi wetu. Kwa hiyo na hilo pia linaweza likashikwa mkono kwa taasisi mbalimbali. Anayeona linamgusa, karibu wasiliane na sisi uweze kujua kama kuna zawadi unataka kuwapatia wakina mama kwenye mwamvuli huo, tunakukaribisha ili tuweze kushirikiana. Kwenye sekta ya kilimo na mifugo tunakwenda kutengeneza mazingira wezeshi kuwa na magonjwa kama unavyoenda hospitali. Magonjwa ukikuta unaumwa sikio, utapewa daktari halisi wa sikio. Na sisi benki ya NMB tunakwenda kutengeneza sekta ya ufugaji na kilimo kuwa sekta inayoweza kusimamiwa kwa ubora wake na namna yake. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ya kuwa na mameneja mahusiano kwenye sekta, si sekta ya jumla ya kilimo, lakini kwenye mifugo tuna mameneja mahusiano wanaosimamia wafugaji tu.
Yaani yeye anapoamka asubuhi mpaka jioni anaangalia sekta ya ufugaji. Na hiyo tunakwenda zaidi, tunaanza kutenga sasa mifugo, ng'ombe, mifugo kuku na mifugo mingine ambayo ipo. Nao baadhi ya wafugaji waliohudhuria hafla hiyo wameeleza matumaini yao juu ya mkataba huo, wakisema utaongeza upatikanaji wa mitaji na huduma za kifedha zitakazosaidia kukuza shughuli zao. Kwetu sisi hiyo ni faraja kubwa sana, kwa sababu ukiangalia sisi hata kama wafugaji wa asili hatujawahi kuona milioni 300 anakopesha mfugaji, lakini katika serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta hii ya mifugo. Lakini pia tumesikia kauli ya naibu katibu mkuu ndugu yetu Fabian Madere ambayo sasa toka kuapishwa leo ameweza kufanya kikao cha pili na wadau pamoja na wafugaji hapo Mbogo Ranch. Kwa sisi kwetu ni matumaini makubwa, na kwamba sisi kwa upande wa kwetu sisi wafugaji wa asili pia tunatarajia kwenda kufanya mabadiliko makubwa. Mbogo Ranch katika utaratibu wake ya uhamasishaji wa wafugaji hasa sisi wa asili inatufanya na sisi twende kwenye hatua nyingine ya mabadiliko. Vile vile tunawashukuru watu wa NMB kwa mpango ambao sasa hivi unakuja kwa kuwajali wafugaji na kuweza kuwawezesha ili na sisi tuweze kubadilika kimaisha. Kwa kweli tunakwenda hatua nzuri. NMB kama benki au taasisi ya kifedha ni taasisi moja ambayo tayari imeshaingia mfumo mzuri katika Watanzania, kwa sababu wafugaji nao wanakopesheka, na imani kubwa kabisa kwamba tutakapokwenda kwa hatua hii tutakuwa na mabadiliko makubwa. Mkataba huo unatajwa kuwa hatua muhimu katika kukuza sekta ya mifugo na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta binafsi na taasisi za kifedha. Kwa niaba ya Frank Buliro, mimi ni Leila Mary, Daily News Digital.